Kwa nje. Yule nani mwanangu? Bi mkubwa. Hem, ngoja kwanza. Umesema mamako? Ya, mamangu mzazi. Mzazi? Vipi kwani? Sasa wewe unafanya nini kutwa nzima unachezea migrisi hapa rafiki yangu, kumbe ukweli mambo safi vile. Sikiliza Abdul. Maisha mazuri ni yeye. Sume naelewa vizuri. Na sio mimi. Mimi ni kijana na bidii pambane, nimenipatisha kwangu. Tumeelewana hapo? Mwingine maisha magumu ajitakia kweli. Halo? Halo? Ni yule kijana. Kila nikimwambia acha kunifuatilia, ndo kwanza anazidisha. Wewe mimi kwa nini ndio ulikuwa unaona mtoto? Haya, mimi naona ni mtoto zaidi. Hasa kumwambia mtu sitaki kuzungumza naye ndo mtoto. Ndio kwa nini utaki kuongea naye? Kwa sababu sitaki anitongoze. Kwa nini? Sitaki tu. Hautaki kwa sababu inaonesha wazi akikutongoza uwezi kumkatalia. Haya ni mawazo yako tu. Sio mawazo yangu, ndio ukweli ulivyo. E, mtu achane nayo, mama anaendelea. Kiukweli mama hali yake sio nzuri, yaani sasa hivi atakutembea mwenyewe hawezi. Pole, mtegemeni Mungu atawasaidia. Suzi, naogopa sana. Naona nampoteza mama yangu. Hapa nilipo nashindwa, sijui kwa kuanzia kokote. Mtegemee Mungu ana maajabu yake. Hujui ni kipi amekipanga. Suzi, wewe ni rafiki mzuri kwangu. Sijui tiku kufahamu. Wewe ni mtu wa kipekee unayenifanya nitabasamu jambo kwa kipindi kifupi na kunisaulisha matatizo yangu nilionayo. Suzi, sijui tiku kufahamu. Mimi au Saji? Bila kuambia ukweli unaletea mbasiana. Usijali rafiki yangu. Tuko pamoja kwa kila jambo.
Utumiaji wa simu umeanza lini? Na hao watu wakongea nao kwenye simu unawapata wapi? Kwani hapa kijijini mimi sina marafiki? Marafiki wenyewe ni wale. Mnaongea nao kweli unaelewana nao kwenye simu? Sikiza Michael. Kama kuna shida niambie nikupeleke hospitali. Hapana shangazi. Mimi sina tatizo lolote. Na kama ningekuwa na tatizo ningekwambia. Niko sawa kabisa. Unajua mimi nakujua kama kiganja cha mkono wangu. Babako alikuleta mdogo sana. Nimekulea hadi hivi leo. Ndio maana nakwambia nakufahamu vizuri. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, yeah. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Una shida gani? Hapana shangazi, mimi niko sawa. Ningekuwa nina tatizo ningekwambia. Haya. Naomba nikuulize kitu. Uliza. Ningependa kujua nimezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani. Ndio maana nakwambia hauko sawa. Hivi kweli Michael wewe kuniuliza hili swali mimi? Kweli kabisa. Naomba nikumbushe tu. Yani kiukweli sikumbuki tarehe. Ila nachokumbuka babako alikuleta hapa mwezi wa 10 miaka 24 iliyopita. Ni sawa na mwezi nilizaliwa mimi. Vipi? Sawa shangazi. Mi naomba nikajimwagie maji mara moja niende kwenye mizunguko yangu. Kwa hiyo siku hizi unaoga mara 6, si ndio? Shangazi, mi sije kuoga mara 6. Huwa naogaga mara 3 tu kwa siku. Unajua Michael anainform mimi, anaoga mara hii. Na tena hiyo mara moja anaoga usiku akitaka kwenda kulala. Ukikutana naye mchana jua linawaka, ananuka jasho. Tui. Unafuta nini? John, naomba unisikilize tafadhali. Please. Nakusikiliza. John, nisamehe kwa makosa niliyofanya. Nilikuwa naomba usaidie kurudi kazini. Sina pa kushika bila wewe. Please, John. Usithubutu kunifuata ofisini. Na tabia yako ya kunipigia simu saa nane za usiku ukome. In fact, mimi sina usinipigie simu kabisa. John, please. Usinifanyie hivyo. Ndio nimeshaamua sasa. Sasa endelea kufanya kile nilichokukataza. Kitakachokukuta tusi tukalaumiana. Pole mama.
Nitakuwa sawa mamangu. Pole. Mama. Pakalitea. Mama, nakuacha. Mama, mbona nikakuletea kwanza maji? Mama. Mama. Mama, Emma. Mama. Mama. Mama Wema. Mama. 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 Mama Wema. Mungu jamani nini tena hichi? Mama. Mama. Uy. Mama. Mama. Mama! Mama! Mama Wema! Mama! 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 Oye mama! Mama jamani! Mama jamani! Mama, Mama Wema, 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 Mama Wema. Jamani, naomba mnisamehe kidogo, nimepata dharura, naomba mshuke hapa hapa. Nirudi nilipotoka. Tushuke? Eh, shukeni hapa. Tushuke hata hatujafika.
shikaji hapo bwana. Baada nimekwambia nimepata dharura inabidi nirudi nilipotoka. Kama mwezi mimi nitawapeleka na kukwenda. Hivi dereva kwa sawa. Nikwambia tukini. Okay, tunashuka. Tushuke ndo bwana. Na vipi kukumalipo? Sitaki chochote mimi ndani. Nashuka chukua gari nyingine mwana. Vipi? Nimekuta na Mr. John kule amevimba. Nini kimetokea? Labda kwa sababu amekutana na Angela. Angela? Ndio. Angela alikuja alitaka kuonana na Mr. John. Ukamruhusu? Ndio. Una akili kweli wewe? Ukamruhusu mtu ambaye tunajua kabisa hana shughuli yoyote ya kufanya katika ofisi yetu aingie ofisini kwa Mr. John? Nakuomba uwe makini. Mtu yote ambaye hausiki asiingie kwa Mr. John. Am I clear? Sawa. Kuwa makini.